Kuwa na ngozi ambayo haina madoa wala chunusi sio kitu rahisi, lakini pia inaweza ikawa kitu rahisi sana. Nimeona watu wengi wanahangaika kuondoa chunusi na madoa katika ngozi zao. Watu wengi wanatumia hela nyingi, na nimeona video nyingi zinaonyesha njia mbalimbali za kutoa chunusi. Au mtu anauza product anakuambia tumia product hii, kesho yake vichunusi vitakuwa vimetoka. Lakini mimi siamini kwenye hilo. Najua unaweza ukatumia yani kutoa chunusi inahitaji procedure, na katika video hii leo nataka nikuonyeshe kwa kutumia tu vitu vya nyumbani, step by step, ili uweze kuwa na muonekano wa ngozi nzuri. Kama wewe ni miongoni mwa watu wanaopenda urembo, usiondoke bila kunisupport. Subscribe katika channel yangu na ucomment hapo chini. So let's get started. Kama unaniona hapo, mimi nina makeup. So naanza kutoa makeup kwa kutumia mafuta, na haya mafuta natumia mafuta ya nazi. Hii step ya kwanza inaitwa cleansing, kusafisha ngozi, oil cleansing. Ni very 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 nice kutumia mafuta as a first stage katika kusafisha ngozi yako, kwa sababu kwanza unavyoenda kusafisha ngozi inakuwa yani unafanya vitu vingi kwenye ngozi yako. Kwa hiyo ukianza kwa kutumia mafuta, baadaye ngozi haiwi yani haupati breakage, yani madhara mengi katika hizo hatua zinazofuata. Kwa hiyo mimi natumia mafuta nazi, na haya mafuta nimetengeneza mwenyewe, sema mafuta ni mazuri. Baada ya kupaka mafuta yangu na kuona makeup imetoa, nachukua kitambaa. Hicho kitambaa safi lakini kimefubaa kwa sababu ya kazi ya kufuta mafuta, na nimekilowesha kidogo na maji ili kuondoa mafuta. Napofuta hivyo na makeup inatoka. Kama unaona lipstick hapo imetoka, wanja umetoka, foundation imetoka, eyeliner imetoka. Na mara nyingi ukiwa umepaka lipstick kavu, ni muhimu kutoa lipstick hiyo kwa kutumia mafuta. So hiyo ngozi yangu baada ya kutoa mafuta, alafu stage ya pili naenda sasa kwenye cleanse kwa kutumia sukari. Ile nimeweka kwenye mkono wangu, na hiyo ni asali, alafu naweka na limao. Mara zote huwa natumia na kahawa, lakini hapa sina kahawa, kwa hiyo natumia tu sukari, asali na limao. Kama hauna limao unaweza kutoka maji. Na hii ya sukari ina vipelepele, na mimi the biggest problem ambayo ninayo ni kuwa na ngozi ambayo ina white-headed ambazo na struggle muda mrefu sana kuzitoa. Na kuna product nimeziagiza AliExpress, sio muda mrefu zitafika. Kwa hiyo zikifika nitaanza kujaribu kuona je, hizo white-headed zitatoka. Na kama wewe unaona ngozi yako haina matatizo mengi sana, unataka tu kusafisha, acha sukari, unaweza tu kutumia asali pamoja na hata kama limao unaona inakuzuru, usitumie limao. Unaweza kuweka tu asali, kahawa pamoja na maji, alafu kasafisha, inasafisha ngozi yako, inakuwa vizuri kabisa. Hizo product, asali ni mzuri sana katika ngozi kwa sababu ni kitu natural ambacho kinatengenezwa na nyuki, ambazo zina faida nyingi sana ambazo siwezi kuzungumza kwenye hii video. Kama nataka kuzungumza faida ya asali, I think nitahitaji tena another video. Yep. Kama hivyo unaona nasugua muda mrefu sana ili zile white-headed natoa. Na mimi hizi huaga nafanya kila baada ya wiki nafanya. As I said, na tatizo la sina vichunusi ila na white-headed. Bila nisipofanya hivyo vile vinaonekana. Na hiyo ndo ngozi yangu baada ya kuosha. Step ya 3 naenda kufanya mask. Na hapa natumia unga wa dengu pamoja na manjano kama kutengeneza mask. Unga wa dengu ukipaka usoni unakakamaza uso, na ile inasaidia. Afu naika na limao. As I said, kama utaki limao unaweza kuweka maji.
mimi niona sioni sababu ya kuweka maji wakati limao ni lalo. Nimeweka tu kwenye mkono alafu nachanganya hivyo kutengeneza uji ili nipake usoni. Unga wa dengu unasaidia kunyosha mikunyanzi, na manjano inakupa rangi nzuri ambayo natural, sio kama vile kwa kuchubua, hapana. Lakini ukiwa unapaka manjano unakuwa wanjano na unakuwa na muonekano mzuri, na inatibu vidonda kama umejisugua, na faida nyingi sana. Baada ya dakika 20 hapo imeshakauka kama unavyoona, alafu naenda kuiosha kwa kutumia sabuni ya magadi. Naosha kwa kutumia sabuni ya magadi, sabuni naipenda sana. Hapa ni baada ya kuosha ngozi yangu ise. Huwa nikifanya hivi procedure hiyo na najisikia raha sana. Baada ya hapo sasa inatakiwa tona. As I said, sina tona, kwa hiyo nimeweka maji kidogo na limao ili nipake kama tona. Tona ni vizuri sana kwa sababu hapo sasa ushasafisha ngozi yako, ipo safi. Unahitaji product ambayo unaiweka ikaingia kwenye ngozi na kutibu ngozi, yani ingie ndani kwenye ngozi ili sasa kutoa vichunusi, bakteria na kadhalika. Na limao ni vitamini C ambayo ni nzuri sana kwa ngozi yako, lakini nashauri usitumie limao peke yake. Limao mara nyingi unatakiwa uchanganye na kitu ndio upake usoni. Alafu hapa naikausha. Baada ya hapo sasa naenda procedure ya mwisho, ni kumoisturize. Na mimi na moisturize kwa kutumia lele mafuta ya nazi. Napaka kwenye mdomo, lips zangu, napaka na kwenye macho pamoja na usoni. So step nilizotumia ni 5. Kwanza ku cleanse, lakini nime double cleanse. Nimesafisha ngozi mara 2 kwa kutumia mafuta pamoja na scrub ya kawaida nimetengeneza. Alafu kutoka hapo nimeweka mask. Ukitoka mask unatakiwa tona. Ukishatoka tona unatakiwa moisturize. So kama una product zile za dukani, unaweza kupata hizi step kwa kutumia product za dukani kama unataka kwenda kununua. Kwa maana yake kanunue cleanser, scrub, mask, toner, alafu moisturizer. Serum zile mbalimbali ambazo zinasaidia sana katika kutibu ngozi. Lakini kama hauna hela kama mimi, unaweza kufuata hizi procedure. So thank you, bye, tonana.